twende basi.
Tumetenga bilioni 18. Tumetenga bilioni 18. Tufikie wale. Wanafanya nini? Hakuna njia. Mafuta imeisha. Tunaingia Kisii University.
hakuna vita, iko sawa. Tuwatangulie huko mbele, niwashike wakiangalia nyuma hivi.
hapa. Mimi ni Andrew Montate na mimi ndio naongoza hili ni Sibiwa simu hawawezi. Nini mjanje?
Kameripuka. DC kumewaka. Bomboklat, whatever the referee is talking about. Bomboklat. Kameripuka.
Shuka.
pia kiasi. Maandamano si tabu. Maandamano si tabu. Watoto tiaga sasa. Tumetembea tumechoka. Wako wangapi live? Biashara bwana. Naona ni abreko bwana. Wana promote biashara, maji soda baridi biscuit. Bwana wanakukalia aje? Wale tena wale nyanzo kuozoro. Soda kuozoro. Kuozoro nyanzo. Nyanjwa. Wenda kuozoro. Kuozoro ni nyanjwa. Usike. Sisi kama madaktari hawana kazi. Wanaenda kuwaingilia tena. Nimeona antivirus peke yake na wamulika. Karibia yako. Hapo wapi? Yuko hapo wapi? Hapo. Naenda kuwafungulia wako domu. Tuwatoe domu. Tuwatoe domu. Watoto wanalala tukiwafaitia hapa. Hawana kazi. Hawana watoke nje bwana. Atufaitia watoto na wamelala. Tenzi watoke. Exams watafanya next time. Wanafanya exam gani? Exam gani? Exam gani? Unafanya mtihani na hakuna kazi. Unafanya exam wa? Wanafanya exam wa? Wajanda, twende pikipiki janda. Janda ametuzoea sasa, tumuendee vizuri. Janda. Maju. Wajanda. Hawa watu watoke. Wanafanya mjani na nini? Wakiwa ni boko. Wanafanya kitu ya kusoma.
Wanachelewesha hizo viazi. Wewe ni wa nini? Ni gani? Hatujona tiaga hapa bana. Tunataka tiaga. Tunataka bomb. Wanarusha mawe huko ndani. Hadi wanarusha mawe. Kisiku melipuka. Wow!
wametoka. Wako wapi? Hadi wale makomedi na watusinde wale huko. Tenda hapo mbele ndio wanawachokozea. Bombo rasa. Tumepanga zaidi ya bilioni 50.
wants to go. Ruto wants to go. Maandamano ni Kisii town.
hiyo sanduku. Thank you, Margaret. Thank you. Without you guys, singefika 100K. Thank you. We are in the streets of Kisii. Hapa ni Kisii, hapa ni Kisii. Let's like, tap the screen, tap the screen. Watu wa YouTube kwa kijamani, let's like the video. Kweni watu wazuri kama watu wa TikTok. Wala jamani wasaongea watu wapita. Police patrol, police. Si mnaona vile iko very peaceful. Let's hope police hawataleta fujo, vijana waanze kupigana, wako very peaceful. Yako ndio iko na shida. Yes, it's very peaceful. Ni askari tu wamejaa huko. Tunaenda CPD nitawaonyesha. But niko sure Governor Simba alikuwa amesema watu wafanye maandamano ya amani, askari wa provide security. So far wenye wamekuwa pale Capital roundabout kuona wakiwa na maneno kama last time. That means it's a very peaceful demonstration, guys. But watu hawajafika, wanaendelea kuingia.
Yeye anashika. Kishamaliza hapa roundabout. Akimaliza kunisema nini jambo moja. No dialogue. Acha niongee. Asante sana kwa nafasi. Kwa majina mimi ni Geoffrey Murudi. Mimi mkazi wa hapa Kisii County. As one of the young people kama Gen Z tumejitokeza leo. Na nataka niambie wale vijana wanatuangalia huku nje. Sisi tunapigania haki yenu na nyinyi mko nyumbani. Mnafaa msitokeze ili tukue pamoja tupigania haki yetu. Kwa sababu unapoangalia serikali imekuwa ikinyanyasa mwananchi wa chini, kwa sababu ukiangalia Rais Ruto alipokuwa anatafuta kura alisema ya kwamba ni bottom up. Lakini ukiangalia wananchi ndio tunaumia, ndio kana hatuna kazi, wengine tumaliza shule, tumekaa mpaka miaka 4 na kweli. Tunataka kusema ya kwamba tunaandamana kwa sababu tunataka Ruto aende nyumbani. Kitu kingine tunaambia Ruto, bunge ivunjwe, wale mabunge wote warudi. Kitu kingine nataka kusema, kuna mtu anaitwa Prime cabinet. Yes. According to the constitution ya Kenya, constitution. Kitu kingine nataka kusema, huyu hata gavana wetu hapa Kisii tunataka kujua ya kwamba ni vijana wangapi wamepea kazi county, ama napea wale wazee wameweka na vijana wanasumbuka hapa. So acha yetu kwanza, wale ambao walishikwa kwa sababu ya maandamano wote waajiliwe, wakuwe free. Wale ambao wale mashujaa wenzetu ambao walikuwa wanapigania uhuru kama sisi, wenye walikufa kwa ajili ya maandamano, wote wakitendeke kwa wale askari ambao waliweza kushika wale wanaandamana. Tunasema tuko busy. Ukiangalia kila mtu hapa tulisema ni simu na kitambaa. Hakuna mtu ambaye ako na fungu kwa hii. Sasa tunatembea mpaka huko capital ndio tukue grupu mingi, na wale wako nyumbani tunasema wajitokeze wapiganie yao. Ukiangalia constitution constitution yetu inasema nguvu iko kwa mwananchi. Na wote wanajitokeza kwa sababu nguvu sasa imerudi kwa mwananchi, na tutaenda nyumbani mapema. Twende. Hakuna twende. Twende. Kwa majina ni Bwana Rogers Mauti Barongo. Ni mkazi wa Kisii County. Na leo tumetoka tukiwa na uchungu. Number 1, Ruto alifanya kampeni kama Azela. Wazazi wake waliteseka, lakini ameingia kwa serikali kama rais, amefanya maisha yamekaa magumu zaidi. William Ruto tunaomba jambo moja. Jambo la kwanza, Prime cabinet aende nyumbani. Jambo la pili, bunge ivunjwe, wananchi waende tebeni wachague president ambaye anaweza fanya kazi. Na president tunataka kukuambia hivi, we are the promise you kama Gen Z, you are going to be the first coming president in this Republic of Kenya. Ruto must go, tumechoka. Ruto tunakunulia video. Mnaongea mengi bwana. Kama wamepeleka mwili moja.
Hebu nishikia hivi. Nishikia hapa hivi. Hii kitu inanisumbua, acha ninunue. Nasikia vile ni mzito. Hivi simu imetanguka kama hiyo imesomesha. Hii hizi anguka. Hapa yeye. Anga. Girlfriend yangu etumire. Nabibi. Ada nengo tumare. Ukago nita. Ukawa neta. Now we are set. Yes. Bwana, nimewatingiza, nilikuwa nawawekea simu ikuwe step, imekuwa ikinisumbua. Hiyo ni media gani? Madam, nasema ndio hapa. Ulijiona?
Hata maua ya hawa ametuzoea, yeye ni mkundu, ametuzoea, Bwana Ruto ametuzoea, ametuzoea, ni matata ametuzoea, Bwana Ruto ametuzoea, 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 Bwana Ruto ametuzoea, ametuzoea, ameiba ametuzoea.
ametuzoea, ameiba soda yetu. Amedanganya wale ni maiti, wale ni maiti, wale ni maiti, Bwana Ruto ametuzoea, ametuzoea, ametuzoea. Bwana Ruto ametuzoea. Ruto ni muongo. Bwana Ruto ule ni muongo. Wewe ni muongo, umetuzoea, hatutaki kisi yetu hapa. Wade kukutaki, hapa Kenya daka kukutaki. Soboi. Sunset, Hatutaki wezi kiambia wetu, hatutaki wezi. Wezi waende nyumbani. Ruto wewe. Nakujua wewe. Hata rufu yako tunajua wewe. Nakujua wewe, wende kujua wewe. Lazima utoke wewe. Wewe Ruto wewe. Lazima utoke wewe. Mimi ni jinsi wa Kisitoni wewe. Lazima utoke wewe. Sisimame basi ionekane.
Lazima usipigo, mtaenda nyuma. Kama usipigo. Kama usipigo. Hapa ni Kisii Town. Maandamano ya hiyo maandamano. Kama jiani.
Polisi ndio wale, hata tuone reaction. Today is a very peaceful demonstration. It's scary, but it's a very peaceful demonstration. Very peaceful. Wako very peaceful. Mada utakuona tu. Sikibishe tena watu kunitafuta. Ndio nakwambia tu chama. Hizi una sets. Akiumana unaenda ukiandana.
sasa kikiumana uyaredi. Sasa ukwaje? Popoa pia. Leo siku mbaya. Sasa naanza hivi maji kwa hiyo. Kwa hivyo tukaanza. Leo siku mbaya. Sawa. Siku mbaya lakini hata tu kwanza mjie. Kunaweza kaa hivi mpata watukuja. Ni kweli. Simama wameenda kwa hoteli ya mtu. Uongo, nimekuwa na wao wajaingia mahali popote. Sawa. Teodora tema kidogo.
Guys, let's like the video. Let's like the video. Appreciate by liking, guys. Mapambano, mapambano, mapambano.
Watu wamesoma hawana kazi. Madam, usike vizuri. Hawa hii. Haya, kuja. Haya, Konede. Ile ushike mzee ongea. Mzee anataka kuongea.
Huyu mtu kulingana na kidogo tu. hali ya what I'm saying. Anza kwa majina yako ndio uendelee. Mimi ni Abel Francis. Sisi tumesangaa kwa sababu nini serikali tumeona hatujawahi kuona mtu mwenyewe amesumbua Wakenya, vijana wetu hawana kazi, kuna pesa amechukua yote. No employment to our young youths. Kwa hivyo leo nimesema nikiwa Kisii hapa, yeye awache kazi ajisuru mapema. Aende nyumbani. Is nobody in this world now. Ruto aende nyumbani. Aende nyumbani kabisa. Because it's nobody. Ukiangalia hapa town, people have no money. People have nothing. Watu wamesoma. They have no work. I think that's very clear now. Yeah, that's very clear. It's very clear. Is it okay now? Yeah, it's okay. Kwa sawa. Mwende. Wanaenda mwende. Fanya kazi, Mungu atawabariki. Mimi nimechoka. Mpaka huko kwanza. Training so much, tunatoka mguu. Turudi huko nini? Tuongoje capital. Capital huko. Turudi capital tuone askari wanafanya nini. Unajua wanaendelea kufanya hivi watu watakuja. Watakuja. Manzi wacha turudi huko nini? Wacha turudi capital. Wakirudi hivyo watatupata kama wamejaa. But wako peaceful. Last hii hata ni. Hii na protectingi. Unajua last time hata mimi sikuwa na kadi. Ningegongwa mabaya. kingine
Wawe corruption sio sisi. Sio sisi bana. Sisi tunapigania uhuru wetu bana. Tutaishi aje kazi leo? Nimebeba hii kitu. Nimebeba hii bendera na simu. Naweza beba wapi mawe? Hakuna, nitoa sauti yangu. Lakini ni kibaya. Mbaya, lakini tunamoto kuja kwa kazi zako unafanya. Kabisa. We are proud of all media channels zenye zinaongea ukweli. Jua hao wengine wamekuja na corruption sasa, unaona? Mili ni karibu 10 na wanasema 6. Hao bana. Hizi ni mili za watoto wetu, brothers zetu na maanti wetu bana. Tafadhali Mr. President, sisi hatuitishi vitu mingi. Tunaitisha police brutality iishe, good governance na accountability kwa pesa yetu bana. Si ndio tunatoa hiyo tax. So tunafaa kuwa na haki kujua how it is accounted for. Grace anakuuliza kama bado uko huku bana. Yeah. Grace Wachira. Grace Kama bado uko huku. Wachira bado niko na alafu muende hapo TikTok mfollow Philip Generali. Bado tutapigana, isipoisha leo tutapigana kesho kutwa hadi tuone the fruits. Tuko pamoja guys. Baadaye unaweza patiana namba wa kutumia ya maji ya leo. Namba 07 24 84 07 75. Jina Philip Ochieng Onyango, hiyo ndio inatoka. Nakurudia namba tena. 0724Yeah. Lor again. Askiano ka juga ni. Sa. Twende. Wewe kama pola hapo. Kisumu boys pale. Alafu huyo anakulipa huyo. Huyo namba yake anakutumia tu dosa hii. Una flash tu anakutumia dosa. Unitumia namba basi. Yeah? Unajua kuna kitu nakimbilia hapa. So nikifika tu hivi na focus kwa hiyo so. Najua wewe huwezi ngojea lakini namba yake ndio hiyo. Baki hapo juu hiyo.
So flashback to you. Reverse call yani. Sio wewe mwambie tu umeweka Josa hapa. Mwambie hata tuma hapa. Eh? 0726 right? 10 6329. Weka hash mbele na upige. Nilikwambia tu confidence. Confidence aje baba lazima. On a live, share, tap and share.
Wanakuzubaisha alafu wanauza mali. Also, I'll focus more.
Hatutalipa Aslafan.
Ambulance ndio ile huko. Ndio ile pale.
ni malaya. Niko ndo mnatoka hapo saa hii. Mama yetu asitukana nyenye, kwa maana changu alituambia kuitisha kula zetu baada ya miaka 5 tabi wakati wametufanyia, yaani prezo wetu kupenda Tiaga zina kama maji leo. Twende bwana. Kuja hivi. Ni huyu, si ni huyu. Wewe umejaribu. Uwe leo. Leo ni uwe wana. Wani uwe. Haiko sawa.
Pampers. Siwezi oa, sina pesa ya Pampers. Siwezi oa. Maisha ni ngumu. Maisha gani? Unatutax, unachukua pesa, unaanza kupatia hao MP wako. Suli, na bibi kwanza, wa pili, wa tatu. Siwezi kubali wa nne. Haki ya Mungu. Suli avasa 8 million. Ni ngumu. Pampers. Siwezi oa, sina pesa ya Pampers. Siwezi oa. Maisha ni ngumu.
Maisha gani? Unatutax, unachukua pesa, unaanza kupatia hao MP wako. Suli macho na bibi kwanza, wa pili, wa tatu. Siwezi kubali wa nne. Haki ya Mungu. Suli versus 8 million. Wanavaa belt ya 100,000. My friend, where is our money? Taxpayers. Ruto must go. Oyo, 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 oyo. Kenya yote. Maji.
Kwa nini mnakutuka? Lakini tani yake bado nao
Moshi. Kwa ile raunda uko wapi? Halo. Wanataka nini feed? Haya sawa. Hata kama nikikuwa hataki kazi ama ni hiyo bana. Uko sure anaona? Wewe sasa hapo pia ndio unafaili kazi yako. Uko sure anaona? Ndio anauliza au hali iko aje? Ndio akichelewa manzi tutafanya ile kaka mouse. Ni kunoma. Like you are going to Westlands, then you use the forest road. Yeah.